What is it? Yeah? I didn't know it. For the sun. For the sun. For the sun again. For the sun again. For the sun again. Asante sana kwa msaada wako. Mimi hospitalini sitaweza kufika. Hautofika. Pole sana dogo. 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 Pole. Dogo. Dogo. Wewe, dogo. Niambie na mwisho dogo. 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 Fidia. Fidia. Unaona mazo bana, vipi? Sasa unaingia bila kupiga hodi bana. Amepiga hodi. Ni hali ya kawaida. Umenishitua.
Amna wala sina mawazo yote. Ni kazi tu, yani kazi haiseni ngumu. Nilikuwa na watu wa goti nani document hapa. Kazini mamoja. Ah, unaenda kazini wapi hapa? Chini hapa. Aha. Wana fly mimi nipo najaza document hapa. Si unaona tena kuna magari hapa karibu kama 7 hivi yananisubiri ili yavuke ngambo Zambia. Haya bana. Eh, basi poa, haina noma. Na poa. Kweli yule kijana kwa hali aliyokuwa nayo ya kutisha. Sasa kulingana kwamba anipe maagizo ya kwamba nifike kule msitu wa Reza, na msitu wa Reza si ufahamu, lakini nitatafuta director ambao wanaweza kunidirect mpaka ile sehemu, kwa sababu Reza itabidi nitafute vijana wengi ili tuweze kufika katika msitu wa Reza tuweze kutafuta kile kifushi. Na hata hivyo nitawadanganya isionekane kama ilikuwa ni madini. Nitawadanganya ionekane kwamba ni dawa. Najua tu watakubali. Maisha yanakwendea vizuri. Ah, mdogo mdogo. Sinaa tumemwachia Mungu. Kuna kawaida moja. Siku hizi sisi wa Afrika bana. Eh. Tunakuwa hatuambizani yani. Eh. Mambo bana. Kwa yote ndio. Tukiachana mambo ya mafanikio. Yeah. Ni kwamba mimi hapa ni mgeni. Nimekuja kwamba niweze kuonana angalau na vijana watatu hivi. Vijana bana. Kule mbele wanakocheza bao. Ah. Vijana wa mama. Okay, okay. Kule mbele. Sasa uwezi kwenda kunisindikiza ili nisi nani? Nisipotee. Si. Unaweza kaenda. Yeah? Uweze kapu. Jirani sana, jirani. Kama nitaka nitaenda hapo. Aspo, haina shida. Ngoja niende mdogo mdogo. Sijui kama sitapotea. Ah, uweze kapu. Basi. Basi. Umesikia mzee? Saka mchayo chowa. Waswahili wanasema hivi, ukubwa dawa. Lakini hata kama kwambia ukubwa dawa si kwamba ukiumwa wewe utapona. Kama hapa. Kule hapa nimelia. Unaenda kama Chuck Norris. Eh, tunaenda hapa. Piga huyo. Piga huyo. Hiyo. Twende kazi. Niambie huyu kwamba anakona. Ah, umeona kijana? Bora. Ni huyo huyo huyo. Hai. Hatari. Hatari kwa nini? Kwanza mzigo ni gani mmoja? Nakumbuka enzi za uzee wenu. Sikia mlikuwa za uzee. Enzi za uzee wao. Sasa tuweke pesa. Mimi najua watashinda. Wana nana shida. Hiyo lazima mzee ashinde. Ni atazo nampigia sana kijana.
Haya toka wewe uwezi wewe. Kufa wewe. Umefungwa. Wewe. Sasa tutashabikia bara. Ndio mimi huyu. Wapi vikombe vya kahawa hapa? Aniki kwamba mimi kulale huko. Kwenda. Twende mzee wangu, twende mzee wangu. Hajui bao huyu. Wakinaka. Nakumbuka kuishe kunipa stoka ukaniambia kwamba wewe ulikuwa mpishi wa Wachina. Ah. Odi jamani. Yaani zile nyoka nini kuna katakata yani mapanga kweli nyoka. Jamani sio habari ya kazi. Eh bwana labda ningejaribu kwa kuwa mzee yupo hapo aweze kunifundisha kidogo. Hebu panga mwachie nafasi. Tuone mambo mapya tunajua. Kuachie. Watu niachie niendeze hivi. Watu endeleza hiyo. Kamcha chao. Baada ya kwenda kuazima kuku alikaa kimya. Alafu theni mwingine alikuja akaazima ile kuku akapewa. Yule mwingine akasema mimi mwenyewe nitaka niazime kuku. Sasa mimi nina shida kidogo. Shida gani? Pia na mzee hukiwemo. Nashukuru sana endapo kama mtakusikiliza. Pia mzee huko ndo naye. Nimeshukuru sana jinsi nilivyowakuta wote hapa. Sawa. Pengine mweza kutusikia shinanisha. Eh, mimi nimetoka mjini. Ni kwamba na mama yangu anaumwa sana. Lakini sasa kwa bahati nzuri kuna kijana ambaye alielekezwa na mama kuwa kuna dawa ambayo ipo kule na niki jijini kule ambako ndio hapa nimefika. Sasa jinsi alivyoelekeza kwamba kuna poli fulani hivi sijui kwa leza. Unafahamu kwa leza? Mimi sikufahamu ndio maana nimekuja hapa nilivyoona shida yako basi itoe kwa leza mimi ndio nafahamu. Basi toa. Ongea shida. Nashukuru sana lakini pia na hawa vijana nao pia nakufahamu. Kwanza tunakufahamu. Na nyinyi mnakufahamu. Ndio. Jamani, hata mimi mwenyewe mimi kwa leza sikufahamu kwa sababu mimi nimetokea mjini. Kule mbele kule chini. Sababu kama mnavyojua mimi ni mjini, nimetokea mimi mjini, nimekuja tu kusikiliza mzee amalizie. Okay. Basi jamani ni kwamba kuna kijana ambaye kwa bahati mbaya alitokea maeneo fulani ya huko huko kijijini huko sio huko kwenye mnasema poli waleza. Eh sasa aliagizwa dawa fulani kwamba katika purukushani ya kule polini aliweza kuacha huo mzigo maeneo fulani ambapo alimueleza huyo mama kwamba huo mzigo upo kwenye miti miwili. Umeona? Eh kwa hiyo kijana ili niweze kuokoa uhai wa mama naombeni tuweze kwenda huko mnakosema sio kwa leza sio ni huko sio wapi ili tukafuata yale maelekezo jinsi alivyoelekeza kwamba kuna miti miwili mikubwa ameweka maeneo hayo hicho kifurushi. Naombeni sana endapo kama tuweze kufanikisha kifurushi jamani nimebeba pesa humu kwa ajili yenu nitawalipeni shilingi milioni 22. Eh ndio acha kuita acha hata mimi mwenyewe hiyo kazi mimi nitaifanya mko kila mmoja na kila mmoja atakayehusika kwenda kutafuta kule ndipo kama tutafanikisha haijalishi wewe umeukuta ndio watu 100 wote tutapata milioni 22 na ndio maana nimekuja kwenye watu wengi ili tufanikisha kupata ule mzigo kiurahisi. Nina tatizo. Ndio sisi wana hiyo kazi tutamani sana tuifanye lakini kwa bahati mbaya situation sisi ni wasabazi yetu ni wasanii hapa ndio maana kipale pia nawe ni mmoja wetu ambaye inatokea kesho tukashuti naye. Subiri kwanza. Naam. Huyo ndo Jaki. Sasa hapa kuna usalama kweli? Ah huyo ni usalama upo. Hapa nimeona sasa mti. Tukiachana na Jaki kuna sister pale pamoja na brother pale. Nadhani wote hao tutakuwa nao kwenye. Mbona mnanivunja nguvu tena? Ndio hivi yani. Sasa nitaenda na nani kule? Wengine nitawatafuta mzee. Sijali. Nenda muda huu kutokana kwamba mama hali yake sio nzuri. Kwa leo haitawezekana. Kwa hiyo tufanye nini? Tufanye tu kesho asubuhi saa 2 tu. Kesho asubuhi. Ili nikutane na wenzangu. Hilo swala tuongee nao. Alafu tashukuru sana. Naomba fanya jitihada yote ile pale. Na nyinyi endapo kama tutaenda kwetu tukifanikisha ukipata cake fresh. Na wapeni milioni 22. Usijali. Yaani ile begi nimebeba mna pesa za kutosha. Yaani kuswera. Yaani usijali. Bila kupoteza muda naombeni niwaache. Ah. Mzee wangu naona kama natia huruma kidogo hapa.
Mzee wangu naona kama kati ya huruma kidogo hapa. Hebu mzee, nikuachie hela. Mzee, nafika pengine unaweza kupanda pikipiki, chukua hii hapo. Shukuru. Au sio? Basi mimi mapema sana nitakuepo kesho hapa. Hapo. Ili tuweze kwenda mahali huko. Sijali. Ikipatikana tu kifurushi. Milioni 22 usije kuhesabia na hii hapa. Ah. Yaani hiyo hapo hii hapa ya kutumia mimi. Na ndio maana nimekuambia punde unapoenda kuwatafuta hao vijana wenzako, unaweza kupanda pikipiki. Ah. Umeona eh? Haya kaka. I don't know. Najua ni mpaka 500 nikapata ofa kao. 500. 500. Na huyu. Kwa niangalie benki dogo hapa kidogo. Lakini anza kupita nini? Tulia. Hebu mimi siwezi kukupa shilingi 500. Chiko. Ah. Nafikiri 500 hizo shilingi 1,000 kwetu hizo ni pesa ndogo sana. Tuna hata na kisima. Kisima kipo hapa. Asante sana mzee. Basi kila la heri. Naomba mimi naenda. Tatizo kwa sababu mtoka mashambani kwangu huko kuangalia mashamba, nadhani sasa hivi nafika hapo. Usijali ndugu, nakuja sasa hivi hapo. Ah, usijali sasa hivi nafika hapo. Eh, yeah. Okay. Haina shida, haina shida. Nipe habari mheshimiwa. Je. Habari mkutoka? Ah, huko ni njema. Nako nilikotokea. Huko ndugu yangu nitoka kuangalia mashamba huko. Nadhani unarudi mjini sasa. Namfahamu. Nadhani sasa nimetoka kuangalia. Narudi nyumbani. Nyumbani. Eh, na sisi tunafika bondeni. Ndugu zangu. Kwa nini na amaki? Jamani nisikilizeni. Kama mnaenda kwa ule msitu jamani, naombeni msiingie kwa ule msitu. Tunaenda tu bondeni hapo. Ule kule msitu hakita ingia kwa msitu. Ha, kuna nini kule msitu? Nawapendeni ndio maana nawaambia hivi. Kuna nini? Ule msitu ni hatari. Mpanga. Kila mtu anaingia mule hatoki. Ndio. Na mimi nawaambieni kwamba mimi ndio mwenyeji wa msitu huu. Na nafahamu kila kitu ambacho kiko kwenye msitu. Basi tuende. Na kama tunachelewa. Ndugu zangu, nadhani nimewaambia. Jamani tunachelewa. He. Tunataka tu bondeni hapa. Wewe kaka si wendi. Ah, safari njema. Usijali sana. Usijali. Salama kabisa. Wala kuna mure. Wala kama unaweza kutoka kwa Thank you.
Na hapo unafanya nini? Na hapo umefuata nini wewe? Subiri tumuulize. Dogo. Ile mtoto bwana. Hata ogopi msitu lote ile. Yaani mwenyewe namshangaa. Wewe ukajua kitu anachofanya. Ile jiao hapo. Wewe yani unaona hata mavazi yake alivovaa watoto wa vijijini hao. Hebu tuachane. Shangaa anachunga ng'ombe huyo mtoto. Tuachane. Ninachokifuata hamtafanikiwa. Ila mtapata Chana kwetu.
kama tuzoea shida bwana. Sasa nikwambia kina tunatuchosha wengine bado. Wengine tumezoea tu kukaa tu. Sikizeni niwaambie ni sawa. Na mimi nijua kabisa. Kumbe tunakotoka na tunakoelekea. Tulikotoka ni afadhali kuliko tunakoelekea. Toka usiku wa jana mpaka leo. Tunakoelekea tukuone kabisa. Yake. Wala kueleweki tunaenda ni wapi. Jaki, unatupeleka peleka tu. Unatupeleka peleka tu. Jaki, sikiza rafiki yangu. Mimi sio muda kulaumiana. Kitu cha msingi tufanye juu chini tujue tutatokaje. Kwa sababu kianza kulemana hakuna kitakachoendelea. Ndio tumeingia katika matatizo. Kile tujue tutatokaje. Sikilizeni jamani. Mimi ndio niliowaleteni huku, si ndio? Lakini hata mimi vile vile nimeingia hasara. Nimedondosha kamera yangu. Umedondosha kamera yako. Unasamini kamera yangu kwa hiyo wetu? Eh? Huyu ni mpumbavu. Unasamini kamera yako kuliko hai wetu. Ndugu zetu wamepotea. Wako wapi? Wewe umetoka kwa mjini. Unaweza kutuchukua. Angalia sasa ndugu zetu wamepoteza maisha. Wako wapi sasa? Tunapoteza ndugu zetu. Unatambia kamera. Kamera ndo unachokifanya nyinyi. Usio muda kulumbana. Eh? Tutafute mwafaka ni nini namna kutoka hapa msituni. Lakini sio kulumbana hivi jamani. Lakini umesikia ujinga wake. Sasa tukirumbana tutapata hivi. Sio kumlaumiana tu bless you takwaje. Lakini umesikia ujinga wake anavyoongea. Sio ujinga. Unasikia? Sio ujinga. Eno sikizeni. Sawa. Na uchungu na wewe. Nini na sio na wewe? Hajatukia bwana. Sio Jackie peke yake. Huku tulikuja kufanya kazi. Tunaomba tusafute. Kulumbana wapi wewe? Unajua kabisa wewe mwanamke tulio unajua nini wewe unaongea kutu. Ah. Wewe mwenyewe unasubiri sisi ndo tukusaidie wewe. Mwana. Kwenye nini? Kawaida, ni mtu kama nyinyi, na nyinyi pia na matatizo kama nyinyi. Eh? Na mimi na matatizo kama nyinyi, msikimbie. Rudi hapa. Kwani wewe ni nani? Mimi ni mwenzenu. Na mfata nini hapa mstuni? Na matatizo kama ya kwenu. Naombe ni Johnny jemani. Matatizo kama ya kwetu. Johnny jemani. Msiogope. Msiogope. John. Jamani. Mimi na matatizo. Na matatizo mwenzio. Wapo hapa nilipo, si kwamba nilikuwa peke yangu. Tupo wengi, wengine bado wamesambaa huko, kuna kifurushi tunakitafuta. Kifurushi hiyo. Hivyo wenzangu washasambaa kote huko wanatafuta hiki kifurushi. Naombeni tuungane jamani.
Kwani nyie huko vipi? Tumekuja kufanya kazi ya filamu. Ah, wasanii. Sawa, naombeni tuungane tuwe kitu kimoja kwa sababu sisi tuko wengi sana huko. Wengine bado wamesambaa huko wanaendelea kutafuta kifurushi. Pia tuko peke yetu. Wenzetu tumeshapoteana. Matatizo yenu yanafanana na kitu. Na huko atoleo wanafanya nini? Atoleo wako hai au wamekufa? Basi naombeni tuungane. Tuone kitu gani kinachoendelea. Sisi naona tu itakuwa kizuri kwa sababu tuangalie namna saidiani watuungane. Na yani napenda kuwa haraka haraka. Mnamfahamu huyo? Sasa angekuwa mtumbasa angetuzuru sasa hivi hapa. Napenda kuwa mmeleweka. Hapa ni msituni. Usianze marumbano. Marumbano ya nini? Afu nuka jaki bwana. Nuka mwanangu. Ah, anakana amechoka sana. Ndio nimesitoleke huko. Sasa hivi basi. Ah. Sasa kuna begi mtini. Tangulia oh, sasa kwa mimi tangulia huko. Mambo ya ajabu kweli. Lakini mimi toka mnamlea. Twendeni bana jaki wanao na kwa. Pita na wengine hawa wako wapi? Mimi sielewi, yani mimi sielewi lolote. Maana mimi si nini? Tupende tukatambaa kama ikaenda hivi. Sasa tukikutana tukatafuta ile. Yani nimesikia makelele. Yani nimesikia kelele za majibu hata sijui zimetokea wapi. Tuchukue time hapa na tena. Jamani tuondoke, tuondoke. Sasa tuondoke. Sasa twende tuelekee wapi? Twende huko. Twende huko. Twende huko. Sasa unaweza kurukuke bana. Twende basi twende. Twende. Sasa mwenyeji huo, mwenyeji mwenyeji. Ongeza speed. Twendeni. Ah wewe sasa kuna pango huko ndio kuna pango twendeni. Ah wewe twendeni. Basi ingia mwenyewe. Yo mimi nimekuja nishima ile hapa sikilizeni. Ili sasa ndani ndani. Wewe tikia kwenye shima hii. Tunani sasa. Wewe bwana. Ah. Bwana mjini. Ah mimi mwenyewe napita bwana sababu nia baki hapo hapo. Twende. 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 Mama. Kulo macho sanapenda kwa wewe basi. Wewe. Hey!
Cheki bondi usa mambo yake. Mimi nimemwamini hata kidogo kabisa. Wewe unatupoteza sawa, mimi simuelewi kabisa. Sio anatupoteza, twendeni huko. Twende hapo nenda ukijua unakwenda. Wapi? Wewe unajua. Twende tutafute director mzingua director. Nani anaye kuzingua na wewe? Mimi sikupenda. Jamani acheni kukana twendeni. Ambeleta ikifika mbao sinitafute tena. Sitaki mbao. Sitaki kuigiza. Acha lawama hizo. Sitaki kuigiza mimi usitafute. Yametokea sijatokea usingesema hivyo. Taratibu hapo eh. Twende mazoea. Bana acheni kunilaumu. Mazoea sitaki usinifuate. Utaki mazoea. Mwende taratibu hapo. Wewe unaigiza unaigiza. Hapo mimi niwaambia au mimi simwaje. Nimekuja silikuja. Wakuja wenyewe. Ungekataa basi kama utaki kufanya kazi. Twende! Nasema twende. Kuna simba mjua nyuma yenu. Tembea twende. Kaka! Wa, acheni nyie nini nyie? Twende mimi na kuku. Twende! Nasema nyie, lete mkono, lete mkono, lete mkono. Bonge nivute wapi? Twende sasa. Twende. Shika. Tembea, twende, lete mkono. Sit. Sada! Nenda kuko! Nenda kuko! Sada wapi wacha wasia ukutoka mana bipi! Wewe! Fanya lakta umu mstuni umu! Nenda mkuno kupa! Wele mkuno! Ma! Shit! Nese mnido! Nenda uko! Ha! Mawata kuludia kwenye shimo! Nenda mkuno kupa! Nenda kuzuri! Nenda! Ba! Jende wana! Baka nifute wange! Shit! Kwende! Nima kusuri! Ugeomi haku! Utafika na mzee mambo hapo nini? Kuja tena. Sikizeni. Hakuna nje kile ni mbaya kwa mtu. Unasikia? Cheki nivo 100. Unaona? Tusiubane na baba. Cheki nivo 100 hapa. Ingawa nimefuta damu lakini cheki. Ngumi yako kwa bwana. Mimi hivi mwana mimi. Anaonyeshane kumuzeni. Jia, tuko ndani ya poli. Haya mambo tumwachie Mungu. Mimi narudi, umwachie Mungu nini mimi narudi. Basi twende hapa. Twende hapa. Twende hapa. Sisi tunaenda huko. Twendeni sasa naambia twende hapa. Twende. Twende straight bwana hapa. Straight hakuna tumetokea huko amini kirondo mbaya. Kama mnabaki basi mbaki. Kule semi nochoka wewe. Usitaki umechoka na mimi. Sasa mimi ni gazi mnanipigisha. Ngoja kubaki hapa. Twendeni jamani. Na chatu hapa wewe. Utaliwa na chatu kwani chatu kitu gani bwana chatu basi mimi jamaa tafadhalini chatu kitu gani bwana utali hapo basi tumejamia twendeni ambaye hataki abaki hapo eh anabaki kama utaliwa na chatu shauri yake twendeni hapo sio mtu mzuri nivute bwana sio mtu mzuri kwa nini lakini mimi sema tutakamilika kama baki baki twende twende ubaki siwezi kubaki twende mbele ila wewe mimi niwaambia usio mtu mzuri wewe sio mtu mzuri wote wale wenzetu makosa atafanya nini twende Tunene bana. Sende. Hakuna simu. Mwambie huyu sio mtu mzuri. Twende bana. Msikiliza. Twende twende. Wewe huku tupeka sehemu mbaya twende twende. Twende bana acha lawama hizo. Na maana nabaki pekee. Ah bana baki. Sio huku hii. Twende. Na maana baki pekee. Sio jamani. Twendeni taratibu kama na. Kama na baki baki. Wewe baki kizera. Wenzetu babu. Twende. Tunapata tena nani vitu ambavyo tusivunie. Oh!
Hela? Hela nini? Wewe umependa hela? Kwa nini upendi hela? Mimi sipendi hela. Lazima tutafute kifurushi kipatikane. Mimi nimechoka. Unaelewa? Kwamba huu tuko kwenye msitu. Lazima tutafute kifurushi kipatikane. Sasa kama nimechoka je? Sio umechokeje? Jikaze. Ila mpanga hata kama ni hela. Eh? Kwa hiyo hatuwezi kufa. Nini kipoje bwana. Atafuta, wazi kuuliza kama kipoje, una ndo naye kujua. Hiki kifurushi kitu gani? Sasa ukona tafuta kitu kitakijulikana kipoje. Tufanyeje? Muda ndo unaenda hivi sasa hivi. Hapa ninaambia tukazane tu kutafuta. Sasa tufanyeje? Hao wenzetu tatooni wapo sehemu gani? Cha msingi tukazane kutafuta. Thank you.
Ahmad. Sindo kifurushi. Mama. Hiki sindo kifurushi. Tulichokuwa tunakitafuta jamani kimepatikana yani. Ah kweli Mungu mkubwa. Bora tumekipata. Kweli Mungu mkubwa. Nahangaika sana kutafuta hiki kifurushi. Bora tumekipata. Marekebisho! Marekebisho! Toeni huku jamani mimi. Ni kati ya kundi langu. Toka na kijana. Tunaenda polisi tumepoteana. Ametutisha. Nikabisha. Naam. Yaani katika kutafuta kwangu kote nimetafuta nimekikuta. Nimekikuta ndio. Hivyo. Lakini ile nilipokichukua nimekibeba nimekiweka mkononi. Cha ajabu kifurushi kimepotea nikabaki na chura nikakuta ni chura yuko mkononi. This is. Sio this marekebisho. Yaani tunachokitafuta hapa ni kitu ambacho sio. Sana tutapotea. Usio muda kutafuta kifurushi. Tuangalie tu nje yetu. Tuondoke. Shaloni tuko naye. Amenipotea kwenye muziki yako tatanisha. Eh? Usiongee hivyo. Tena wewe. Unajua mimi nakuchukia sana. Usiongee hivyo. Unasikia? Wewe ndio uliyesababisha mpenzi wangu kapotea, unasikia? Kwa nini unaongea hivyo? Afu bro. Mbona unitishia kama unataka kunipiga? Sasa tunakusema nini nyumbani? Sasa kwa kufanya kwa sababu ni kwa sababu kuhusiana na umu. Ah, ulikuwa hujui nini? Wewe umetuleta huko mtoto. Hata mimi mwenyewe pia nakutukia. Wewe kilicho nikuta na mimi nimefurahi. Sharoni,
Nadhani nyinyi ni wabishi sana. Sisi tunakuambia ni sisi. Huyu ni wabishi bana. Umetoa pia watu na wanaongea sana. Sharon. Sharon mko na nadhani nyinyi. Yaani huyo hapo sawa. Yaani Jackie Steve. Steve. Ni Sharon.
Thank you.